pigo, pasha mwili moto. Thank you.
Saluma Osmani. Ametoa alama 40 kwa red corner na alama
nyinyi kwa majaji wote watatu lile mkono. Nefali Abdalla Neeku. Jaji namba moja kwenye mila, jaji namba mbili Mode Sina Chindi, jaji namba tatu Salehe Pende Ngava. Pambano Saidi Hido Nekona Ali Mohamed Dukona. Tunatema mwe